juu huyu anashinda ana pesa, ananitumia pesa, enda ushuke. At least kumjua imefanya hata at least siku hizi naweza badilisha diet. Sikuli cabbage kila siku na nini na sukuma. Sema mamaku unaita babe. Eh, si mimi namuita tu babe. Kwa sababu unajua sasa yali nizaa sasa mimi nitafanya. Sio ni maade namuita tu babe. Si hata pia nataka watu wasaidia. Sasa hata pia yeye anaita mama yake babe. Nitanga mamako babe. Nini? Nini nimeita mamangu babe? We, mamangu ni mamangu. Eh, unataka niachane na Jose? Atukuli nyama, si ndio? Wewe usiku ukikujanga ukinuka choma, nani anakulizanga? Sisi umetuweka na cabbage. Wewe unarudi usiku unanuka nyama choma. Sisi ni cabbage, maragwe, sukuma. Hata watoto watashikwa na kwashi yako. Malaya, na usiniite malaya. Usiniite malaya. Umesikia? Nimekaa na wewe siku zote. Nimekaa na wewe miaka sita, sijai kuwa malaya. Leo ndo nakuwa malaya. Usiniite malaya. Umejua nini nilikuwa sweeter? Tuli ni nini? Umeona? Ameona ni nini akuwa sweeter? Kwani watu wanakulana kwa message? Eh? Malaya anaweza kukuzalia. Malaya amekuzalia watoto wawili. Ugali sukuma. Nikibadilisha diet ni maragwe, ugali maragwe ndio unaniambia ni chakula gani? Natembea kwa miguu. Usiniambie unatembea kwa miguu. 4 km nikienda kazi. Sasa niruke. Niruke. Game ilikuwa game ya Man U, ilikuwa imebamba. Mimi ndio sasa sijui game za Man U. Maybe unajua za Chelsea. Oh. Eh. Yeah. Ilikuwa game. Wewe umewahi watch game ya Man U? Wewe ni mtu wa Chelsea? Kama mimi ni malaya basi yeye pia ni malaya. Wewe. Nimekuambia usiniite malaya. Na pia mimi usiniite malaya. Mambo vipi kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain and most importantly we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, it's a fine morning. Hoping you are doing great, you're doing fine. And if you're joining us for the very first time, feel welcome. This is the only place you'll ever join and not regret, because you'll learn how to survive in marriage, how to join and how to maintain your marriage. Sitaki kuongea mengi sana. I'm quite privileged having these two whom I felt it was not fair leaving them to this pass. They have been together, they look like a happy couple, and probably I just believe there is no need of them leaving, especially at young age. Mwache watoto wawili stranded. Nimewaita hapa reason why I've called them, not for them to fight but for us to talk, because there is a lot of secrets in this marriage na tuwezi danganyana. Nataka kuanza na mwanaume, shida hii marriage ni gani ama imeanzia wapi na what has been transpiring, what is the problem with the two of you yenye mwezi tulia na mlitoana wapi kwanza ndio mfike pale mmefika, because I was even shocked mkisema mshaka 6 years yenye no one can believe. Nacheki. Mimi na huyu wife wangu tulikutana, tulikuwa pale shule moja the form 4, tukafanya exam ya form 4. So kila mtu akaya akashika njia zake, tukapoteleana karibu miaka 3 hivi, ndio tena tukakutana Nairobi. Tena tukaanzia hapo mpaka ikafika time mi nikamuoa, tukaanza kukaa kwa ndoa. Enyewe ndoa yetu tulianza vizuri, tukakuja tukafika na katikati hapo tukakuwa na changamoto za pale na pale. So kuna time yae tukapata na yeye watoto. Mtoto wa kwanza akona miaka 4. So tukasurvive hivyo polepole, pata tena mtoto wa pili. Mtoto wa pili saizi akona mwaka moja na ya kitu kama 4 months hapo. So huyu wife wangu, unajua ile time yenye nilikuwa sijamoa, at least nilikuwa poa, sikuwa na majukumu mingi. So nilikuwa na pesa hata nipata kwa job. Si at least nilikuwa na kakitu, nilikuwa nalalisha kwa mfuko. But sasa hizi unajua niko na majukumu mingi.
So kuna zenye kuna zenye nafika time nashindwa hata kusaidia huyu wife wangu. Kuna vitu zingine ananiitisha vitu kama nywele, saa hizo sina dom, mtoi ndio huyu anataka school fees, nyumba ndio hiyo rent inahitajika. Home pia niko na wazazi wangu wamenitegemea mimi. Najua sasa mimi ndio first born home. Haya, uko kwao pia lazima niguzie guzie pia nao wakiwa na shida. So unaona vitu kama hizo zinafika time hata pia mimi sasa nakuwa kama sineni kwa mfuko, but ye aweza akaamini kitu kama hiyo. Ndio sasa nikakuja kupata ameanza kunidharau. Ako na dili zake huko nje. So vitu kama hizo. Kakuja nikamuulizia nini. So ikakuwa ni kama nataka kuamua tuachane, lakini tushazaa already na yeye, watoto tuko nao. Mimi sioni haja ya kuachana na yeye kwa sababu hawa watoto wangu sitaki waanze kuteseka. Nataka tu tulinde na yeye watoto pamoja. Na mi nitamuomba msamaha hata kama yeye amenikosea. Mi nitamuomba msamaha turudi pamoja. Sijui kama atakubali kurudi pamoja, lakini mi kwa saidi yangu nataka turudi pamoja na huyo wife wangu. Napenda mesti yako, napenda vile umejitokeza. Nitakubali. Na kabla hata tuende kama tunasameana ama tusameane, nataka niongee na madam. Madam, shida iko wapi? Kwa hivyo shida inakaa si kitu ya leo ama jana. Shida ni yeye anajua kinatokea. Aache kujifanya juu shida inatokea wapi. Mimi sasa nataka nijue sasa. Huyu jamaa tumekuwa naye high school, but tulikuwanga tu mabeshte tunapitana hivyo. So after kumaliza tukapoteleana, nikakuja Nairobi kuona dadangu, ndio tena tukakutana. Kutana na yeye ndio akaanza kuniambia venye amekuwa akinitafuta, anataka tuanze maisha nini vitu tu mingi. Na mimi nikamwambia kama unataka tuanze maisha ni sawa. Nikatokea kwa sister yangu, tukaenda tukaanza kukaa na yeye. At first tulikuwa tunakaa tu vizuri mpaka tukazaa first born. Tulikuwa tunakaa tu vizuri hivyo, ana provide, analipa rent, analeta chakula. Saa zingine alikuwa anatupeleka out. Sasa after kupata second born ndio alianza kubadilika. Saa zingine anakuja nyumbani usiku saa sita, na job yenyewe anatoka saa kumi. Sasa hii matime yote sijui anakuwa wapi. Chakula sasa alibadilisha diet kila siku, cabbage, sukuma, maragu, cabbage. Hata hiyo cabbage saa zingine hataki ukaange. Anakwambia wao kwao walikuwa wanashemsha. Unakata kitunguu na maji na unashemsha. Nani anaweza kula cabbage kama imeshemshwa? Hakuna. Nikimuuliza mbona anabadilika, hataki kusema. Kuna siku hata arudi nyumbani akitoka job, siku mbili kama umuoni. Sasa hizi siku mbili anakuanga wapi? Siwezi jua anakuanga wapi. Ukimuuliza yeye ni mkali, hawezi sikia. Acha nikuulize. Hii ni after second born, vile issues ndio zilianza tu completely. After second born, at first born alikuwa tu sawa. After tumezaa second born alichange kabisa, na imagine bado anataka nimzalie third born. Kama wao wawili ndio anajifanya hivi, watatu wataweza? Na huyu jamaa wako mlijiona wapi? Huyu Jose. Huyu Jose, so kuna hii kibanda iko hapo nje ya plot. Na kwanga naenda kununua hapo ana cabbage kila siku. Cabbage ama sukuma. So kuna siku nimeenda nikaona ananiita. Kuniita akanipea nyama. Mimi sijaitisha nyama. Kanaambia we chukua. Nikamuuliza kwani nyama imetoka wapi? Akanambia tumebaiwa. Nikamuuliza nimebaiwa na nani? Huyo Jose alikuwa ashaingia kwa gari. Akanambia unaona mwenye ile gari?
wewe ndiye amekubalia nyama. Mimi nikachukua nikashukuru tu. Tena ikakaa siku mbili tena kurudi hapo tena napata huyu Jose mwenye sasa anasema ndiye ananipea fitina. Kumpata ndio nikamshukuru, nikamwambia niliona kitu nilipea last time, nimeshukuru, tukaongea kidogo kidogo. Ndiye akachukua namba yangu. Alichukua namba yangu but hakunicall hiyo day. Alinicall like after 3 to 4 days juu nilimwambia I'm married. Yeah. So hapo ndio mlianza kuzoeana. Hapo ndio tukaanza kuzoeana. Nikiwa na shida nikimwambia, hata mtoto akiwa mgonjwa huyu anashindanga ana pesa. Yeye ananga pesa, siku hizi ana pesa. Sijui pesa zinaenda wapi. Hata mtoto akiwa mgonjwa unashinda utamwambia aje? Na nashindanga kisema ana pesa. So huyo Jose ndiye amekuwa akinisaidia all along. Nikwambia mtoto ni mgonjwa, anatuma pesa, peleka mtoto hosi. Nikwambia nataka kushuka, juu huyu anashinda ana pesa, ananitumia pesa, enda ushuke. At least kumjua imefanya hata at least siku hizi naweza badilisha diet. Sikuli cabbage kila siku na nini. Na sukuma. At least ananibayanga kanyama. Asi ulisema huyo pia ana cheat, ni ukweli ama ulikuwa unasema tu? By the way ana cheat kabisa. Nani anajifichanga akiita mtu babe? Ukimuuliza tu huyo ni mamangu. Mamako unaweza muita babe? Mamako mzazi utamuita babe? Huyo si mamake. Mshamsikia akiita mtu babe. Alafu huyo simu yake kuna siku nilienda kwa M-Pesa statement. Kuna pesa alikuwa ametumia msichana. Kuna pesa alikuwa ametumia msichana. Na si once na si twice. Ni mara kadhaa. Uko sure ama unasema? Niko sure. Ni venye tu siwezi kumbuka jina. Alikuwa Celestine somebody, somebody. Celestine somebody. But kuna pesa anatumanga. Hata credo. Hata wakipiga simu wanaongeanga. Wanaongeanga Kiluya bado, lakini huwa nasikia vitu zingine. Si kuna vitu zingine hata kama wewe si Mkikuyu na umeishi na Mkikuyu, kuna vitu zingine akisema utasikia kidogo. Utakuwa unasikia huyu ni kama. Alafu akiwa anapiganga simu kwa hiyo kona yake na nimpate, anakatanga simu. Nikumuliza ni nani ati ni mamangu. Mamako unamuita babe? Bro, mamako ukiongea mnaongea kwa kona hadi unakata simu. Sasa unajua kuna vitu zingine zenye mama anaweza niulizia kulingana na huyu wife wangu. Venye siwezi nikamwambia kama akaapo. Lazima niingie korido ndio niongee naye. Mbona ukate simu akikuja? Nikiongea na maji. Unajua kuna time nyingine anaweza kuwa kama anaingia na maybe sasa nishamaliza kuongea naye. Sema mamako unaita babe. Si mimi namuita tu babe. Kwa sisi unajua sasa ya alinizaa, sasa mimi nitafanya. Sio ni maade na mwita tu bebu. Si hata pia kitaka watu wasaidia. Si hata pia yeye anaita mama yake bebu. Nitanga mamako bebu. Lini? Lini nimeita mamangu bebu? We, mamangu ni mamangu. Na mwitanga mam. Bebu, sijaiita mamangu bebu. Acha kudanganya. Sami wangu nimezoea tu kumuita bebu. Niendelea kumuita bebu kabisa. Sasa nataka kama muna wazi hivi tutaendelea. Huu ulikuwa unaoneleaje? Juu sasa uongo ni mingi kwa hii ndo. Sasa mimi nilikuwa tunaona yeye awachane na huyo Jose. Hata kama ni nyama, sisi tumekuwa tu na tumekuwa kama tukuli nyama, ni sisi tuko. Si lazima ukule nyama ndio ukue kwa hii dunia. Na vile tumekuwa tukuli nyama, si ndio tuko na watoto wawili. Tena nataka tu hiyo sukuma tena tupate mtoto mwingine wa tatu. Hiyo tu ndio mimi nilikuwa nataka. Si lazima tukule nyama ndio sasa tupate watoto. Yeye mimi nataka tu aachane na Jose na amweke kwa blacklist. Unataka niachane na Jose atukule nyama, si ndio? Wewe usiku ukikujanga ukinuka choma, nani anakulizanga? Sisi umetuweka na cabbage. Wewe unarudi usiku nanuka nyama choma. Sisi ni cabbage, maragwe, sukuma. Hata watoto watashikwa na kwashi yako. Wewe Jose, mimi sitamblock kama sitamblock mpaka ulete huyo mwenye unaitanga babe hapo. Sitamblock juu hata all along ni amekuwa akinisaidia.
utasikia waifu wangu mimi nikwambie. Mimi wa jamani natembea nao. Kuna wale wenye wako na pesa wananishinda kiasi. So unaweza enda pale. Jamaa maybe amekula nyama ananunuka nyama. Pia mimi na bidingi. At least niende tu kwa hiyo buche yenye unasema nichukue pale kanyama. Nipitisha si ati nakulanga nyama. Napitisha tu pia mimi nikipita mbele ya watu at least ninukie kanya. Lakini nisamee si ati nakulanga nyama huko nje na nawaacha nyinyi kama mkuli nyama. Ni ile tu kuputisha tu. Eh? At least pia mimi niwashtue nikipita pale anasema na huyu jamaa nyama si itamuua. Kitu kama hiyo. Acha pia sisi Jose atupitishie nyama pia sisi tunuke na tunuke nyama. Sasa kama mwezi forgiveana mtakaa tu hivi vile. Kama, kwanza si alisema mimi ni malaya na hizi. Mimi si sisi na mtu ananiita malaya. Atafute mwenye si malaya kai na yeye. Bebu sasa yenye nimekaa na yeye. Ndio unaona uniite malaya. Mimi tafuta tu mtu mwenye si malaya ukae na yeye. Na Jose simblock kama utaleta huyo wako. Kwanza tunampigia simu mwambie you are married with two kids. Hata kama ulimdanganya leo utamwambia. Bebu acha kusema hivyo ati uwezo. Tunampigia simu hapa. Utakubali apigiwe simu hapa. Nani? Huyo mwenye unaitanga babe, mwenye unamtumianga matao, sotano, sotatu. Credit za mea. Mimi hata simu yangu. Hakuna siku mewai ni buy ya credit. Ama kunayo. Hakuna siku mewai ni buy ya credit. Huko unatuma credit za mea. Na kama huyo bebu wako wanaweza kukulelea watoto. Mlete ya kulelea watoto. Acha mimi niendelee na kufanya hiyo kazi ya umalaya ulisema ninafanya. Sasa sikia vile ananiambia. Nimesumbukana na yeye ananiambia ati aje akaacha Jose. Sasa hii sasa itakuwa ndoa gani mimi na yeye? Alafu unasema wanatumianga mamangu pesa. Shilingi 200, 100. Na hii economy 200 nanunua nini? 200, 100 hiyo si ni pesa. Hiyo 200 hata hizo 200 umetuma hata hazitosha kunilea tangu nipo mtoto. Si unajua sasa ushago 200 unanunua umenaa kikombe. Si utakula mchana na jioni. Bebu unajua kuna vitu zingine zenye hazifai ufanye uanze sasa madharau. Si ati madharau, hiyo 200 unaona unasaidia mamangu kwanga ukitumia mamako. Usimtumie. Hizo siku zote umtumiagi na anakuanga anaishi. Sasa bebu haukubali kurudi kwangu. Pigia huyo bebu wako umwambie umeolewa uko na bibi na watoto wawili. Kama ulimdanganya mwambie saa hii akue akijua. Broker uwezi pigia huo. Kama uwezi mimi pia Jose simblock. Support, siwezi kukusupport. Mimi pia nitakuacha na mimi nitakwambia ile siku uko ready kupigia bibi yako uta Twitter si to solve it. Lakini tutaenda tukiagiwa hapa na hapa hapa na hapa. Na nikiti najulikana wazi. Uwezi ita mamako babe. Sisi ongelelea zaidi hapa. Tell us your comment. See you when you see us. Till next time. Adios.